Timu iliyokuwa ya Kinuthi ya Mbugua, watu walichukua pareto, wakawekewa kwa maroli. Walipoweka kwa maroli wakasema wanapelekea wakulima. Wakapeleka wakati kuna jua. Millions of shillings zikakuliwa. That's why we are telling our governor Lee Kinyanjui. Asiingie kwa mtego ambao Kinuthi ya Mbugua aliingia. Ya kupatia watu ati wana seedlings, ati wapelekea wakulima. Sasa tunasema ya kwamba, kama kuna mtu atapewa begu, apelekea wakulima. Aseme ni napelekea wakulima wagapi, ni 10, ni 20. Ili kama ni 20, baada siku 5, tuyata kuagalia maua ya lipadwa. Lakini kama itachukua vile tulienda last time, hawa watu ambao wengi wako hapa na wanasema ya kwamba ati wana seeds, ni mikora. We are very concerned about the coordination of the pyrethrum sector, because there are certain lapses that have been there in the past, and we want to ensure that we don't repeat them. So as a result of that, we called a stakeholders meeting today, where we have all the processors, we have the farmers, we have regulators, and all the stakeholders in the sector, so that we can be able to map out areas where there are issues that need to be addressed by ourselves as a county, or maybe also escalated to the national government, we can be able to do that. And we hope as a result of this meeting, we will be able to have a coordination team that can meet maybe every other 2-3 weeks, so that by the time we get to planting season, all the questions will have been answered, and more importantly, that we'll be able to restore confidence to the farmers.